Hii ni JR TV, kipindi ndo kile tu cha maisha, ambapo hapa tunazungumzia mustakabali mzima wa maisha ambayo watu tunayoishi, kwamba tunaishi kwenye hasira, furaha na hata kununa na vitu vingine na vingi. Hayo ndo maisha. Leo nipo kikomando. So mzakalala, nipo kikomando kwa sababu leo nina hasira. So komando mzakalala no. Hapa tunataka tuzungumzie leo kitu kimoja, hasa kuhusu jamii zetu zinazotuzunguka, hasa watoto zetu. Sisi single father na single mother, au jamii tunatuzunguka, tuwe baba na mama wapo vile na kila kitu kipo, lakini kuna vitu ambavyo tunafeli sana. Tunaweza kuja kufeli watoto zetu, hatuangalii kwa jicho pevu. Hili ni swala zito sana. Hasa hivi nimekupa na matatizo mengi za watoto. Mara watoto wamepotea, watoto wameibiwa, watoto wamekatwa viungo vyao, watoto wanalawitiwa hivi kwa sababu kuikosa sauti ya mwanamke zidi ya kuipaza. Unajua kwa sababu gani? Kwa na mimi hapa kabla nimefanya nichankore huwa na enjoy sana. Nataka kuambia kitu kimoja. Tunaomba kwa nyinyi kusubscribe, ku-like, ku-comment na hata kushare. Kama ilikopo jana hivi nilikuwa nazurula usiku kwenye harakati zetu hizi. Ghafla nikakutana na watoto vivana viwili ambao viko usiku wanazurula. Unatafuta nini? Tunatafuta mboga, tumetumwa mboga. Kutumwa mboga inakuwaje sasa usiku umekwenda kununua mboga? Hii ni sababu gani? Maana kutokana na familia zetu za kimaskini tunawatoa watoto kama kuku, na ndio maana wanarawitiwa, wanabakwa, wanafanya vitu ndio viovu sana. Ukiuliza, mimi bwana namna gani? Na sana kabisa hawa ni watu ambao wanapenda kulea ni single mother. Si wote, bali ni baadhi ambao wanataka tu kushindana na mwanaume ili mali kwamba nipe mtoto mwenyewe naweza kulea, nipe mimi mwenyewe naweza kulea, nipe mimi mwenyewe naweza kulea, nipe mimi mwenyewe naweza kulea. Haya ni matatizo ambapo tunalea watoto zetu leo wanakuja kukosa kabisa maadili, wanakuja kukutana na vitendo ambavyo binafsi haviwezi kusemekana. Mimi binafsi nimeona hivi na nimepitia hivi, na kuna watu wananitumia message, Kaburinyo bwana, sasa hivi watoto wetu wanaumia, watoto wetu wanafanywa na waditiwa, wanakutana na vitu ambavyo si sahihi. Tunasimamaje kama jamii? Jamii tunatakiwa tuishi kwenye hali ya kijamii. Tuangalie kizazi chetu. Sana ukirudi usiku, mrudi asubuhi, mwite mwanao, kaa naye kama rafiki, zungumza naye kwa rafiki. Halafu yeye atakwambia, baba fulani ananiita kunipa pesa. Kwa nini umpe pesa? Siku moja mimi niliwahi kuapa kwamba kuna mtu anapita na mwambia mwanangu cha kike kwamba mchumba hizi nazo ni mbaya. Yeye nikamwambia wewe unamtaka mama yake. Kwa sababu unamwita huyu mchumba kati huyu hawezi kumiliki kwamba namna gani. Wale ni hatari pia. Mchumba. Yeye anaamini kwamba huyu ni bwana anitaga mchumba, anaweza kuondoka naye, kwenda naye kokote. Humjui ni nani. Hebu tuangalie familia zetu. Tuangalie watoto zetu wanaishi na nani. Tuangalie kwa sababu tunaishi na watoto zetu. Kwa sababu akiharibikiwa, unaharibikiwa wewe mzazi. Yule mama hawezi kulea. Yule muangalie hana hivi. Muangalie tabia zake hizi. Muangalie tabia zake zile. Muangalie huyu hivi na hivi. Muangalie huyu hivi. Haya ni matatizo. Unaweza ukamkuta mtoto uje muogesha wewe, inafika hata miezi 6 mwaka uje kumuogesha. Mtoto wako kaoga na nani? Kaogeshwa na nani mtoto wako? Kaoga mwenyewe. Anaoga vipi mwenyewe? Mtoto anatakiwa kaoge. Sisi enzi zetu tuko tunakula. Bwana mimi bwana mama bwana leo kaoge. Unaenda unakoga leo. Umekwenda umechukua maji, kachota maji, umeenda kuchota maji, umekuja naye pale. Nataka kuoga wewe. Nisubiri nikuogeshe. Unachukuliwa maji, unaogeshwa, unakaguliwa. Labda inawezekana sio kurawitiwa tu, au labda unawezekana kwamba sio tu kubakwa, lakini utakomuumia kichwani, begani, mwilini kuna sehemu zinauma, lakini kugusa nini hapo kunauma. Kwa nini useme? Pigwa msalala kwanza, pigwa bao moja la maana. Kwa nini useme? Umefanyaje? Tunaanza kutoa maelezo sahihi kabisa. Sasa leo familia zetu tunaziachaje? Tunaishi vipi na familia zetu? Tunasimamaje? Sisi tunawakina nani kwenye familia zetu? Lazima tuwe watu ambao binafsi tunafanya jitihada za familia zetu. Mimi nachoomba kwa nyinyi jamani, ninachoomba kila mwenye mzigo wake aurunde, auangalie mzigo wake. Tuangalie familia zetu, tuangalie watoto zetu, tuangalie watu zetu. Sio kwamba eti ukiwa na jirani tu kwamba umemfungia geti kwa ndani ndio kazani yuko salama. No, kuna watu wanaingia huko ndani kwako. Wasichana wenzie, wavulana wenzie, watoto wenzie, na nani wenzie, mama yake mkubwa, mama yake mdogo. Unjui nani mwema na nani sio mwema kwako. Tuangalie watoto zetu ili leo tuje kuishi salama usalimishi. Sisi wazazi ambao tunalea watoto wetu, hebu tujaribu kwanza kuwatengeneza watoto wetu, kuwalea watoto wetu. Na nyinyi single mother ambao mmejifanya mnatafuta hela sana, inakuwa sio kitu kizuri.
Na hata mababa pia wanautafuta hela sana, karudi kala mitungi, kafanyaje, kafika kalala, angalia familia yake. Tuiangalie jamii yetu, tuangalie watoto zetu, wanakuwa watoto zetu. Tunataka tuwe watoto gani? Tumezaa kizazi ambacho kizazi hiki kiwe kizazi bora, sio bora kizazi. Kwa sababu leo kimtoa mtoto wako kawa shoga, tunazungumza tu, kawa shoga, unadhani unafanya kitu gani? Unapata vipi? Unaenjoy vipi? Au mtoto wako leo kazungumza kanani kabisa, kawa msagaji, unadhani unakuaje? Unajihesabu vipi kama baba ama kama mzazi? Hakuna mzazi anahitaji mwanawe awe tu ili mradi imeisha, kwamba wakati ndio yeye mwache, afadhali baba, afadhali. Hivi sio kweli. Tusimame tu mababa imara vile. Kama mtoto akiharibikiwa, aharibikiwe mwenyewe, kisha kuwa kwamba sasa nimeharibikiwa, mimi mwenyewe nimetaka, hayo ni sawa. Lakini kulikoni sisi ndio kwa sababu ya kuwatengeneza watoto wetu. Kwenu ninaombi, ombi langu kwenu nyinyi, naomba kusubscribe, kulike na hata kucomment. Ni hiki kipindi chako Pendo cha Maisha. Ni mimi Kabuleni Fanja. Ninachokisema kitu kimoja, kwamba sitaki kwamba nionekane nimebase kwa kina nani, kwa hapana. Nimezungumzia tu kwa jamii zetu zinazotuzunguka. Sasa hivi watu wengi wanakufa, vijana wengi, watoto wengi wanakufa. Mtu hayupo katekwa, hayupo kajulikani yuko wapi, hayupo sasa yuko wapi, hayupo sijui yuko wapi. Na maana watoto wanakwenda wapi? Kesho wamechukua viungo vyao vya mwili kwa sababu tu kwa imani tu nyingine za kishirikina. Basi ndio tunasimamia. Sasa hii tunaomba wazazi kama wazazi tuwe na jicho pevu la kuangalia watoto zetu. Asanteni sana. Leo nipo kitofauti. Leo nimevaa kofia ya kikamanda. Sababu leo nina hasira kuangalia vijana na watoto pia wanaokuja kupotea. Na wanaopoteza watoto wao ni sisi wenyewe wazazi, bila kuadili na kuwa nao kabisa. Asanteni sana. Hii ni JR TV.